Also, let's hope everything's fine, but we've heard about some strikes going on, but we don't know the details. Nimetoka Mbara, Nakuru, lakini sasa nilikuwa nimebukia ndege yangu hapa. Ndio niende Germany. Ninatarajia tu itakuja. It is inconveniencing a lot of people kwa kweli sana sana. Kuna watu ambao kuna mikutano, wengine wako na sherehe zao wanaenda. Binafsi ningeomba tu serikali ifanye venye inaweza kufanya, because nyasi unampewa falolo ya kijana nyasi ndio zinaumia, sasa ndio tunaumia. Ningeomba tu rais wetu William Samoei Ruto pote alipo aone huruma wananchi wake, na sio wananchi wake tu, watu wengi kutoka dunia nzima wanatumia hizi airport. Sisi tuko pamoja na watu wetu, wenzetu wale wako Jomo. Waliamua kwamba leo iwe ni leo, na kwa hivyo hata hapa Mombasa leo ni Adani masigo. Lakini kuja kuchukua JKIA, sisi tumekataa kama wa Kenya. Hii airport ilijengwa na wapiganaji wetu wa uhuru hizo miaka za kitambo. Tunaomba ijengwe airport ingine, sio kurenovate. Tamu zake ni mbaya, vitu zake ni mbaya. Ile makaratasi tumepatiwa, hata ukiangalia hauwezi elewa imeandikwa nini. Kwa hivyo tuko na shida kama wafanyakazi na wa Kenya kwa jumla. India has 137 airports. Okay? Adani owns 74% of the second busiest airport in India. So zile 135 airports za India hazitaki. He wants JKIA. Why?